您这也行。أي من السنغابي من السنن البقرة والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض. هذه آيات لقوم يعقلون. هي موجة تشكو إلى سيمو لكم مهم كتك هي جنب المسألة وسيكون أمتانا إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار. هي زول أن يكون نموش الأشياء لآيات لقوم يعقلون. كل الآيات اللي الباب آية نفوتية آل عمران آية 190 إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار حقيقة تكون بمبينون أرضي نكو اختلافيها نفسيكم أمتانا لآيات بس من لأولي الألباب لأصحاب العقول أكيدزاو وكابيما وتأيو وتكوفو ومزمو سبحانك ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ونقول يا كتك آية الأعراف آية 50 إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش أكوك أشكالين عرش ياكي يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا. يغشي الليل والنهار هو فنك وسيكم يغشي الليل النهار وسيكه فنك مكانا نبي لا شك مكانا فنك وسيكه يغشي الليل الغشيان والليل إذا يخشى وسيكون كوجوكا كما برانجيتوكا فنكا كيتوكا كيزا لمن غزوتنا في تيكا يغشي الليل نهارا يطلب حثيثا كوزيتا زيكازينا كويندا كو سبيدي كوبا سبيدي يكي نو كويندا كازنكوكا أرضينا كوبيغو أنا جوا أنا كوباتيكانا وسيكو نمشانا كما سا ينو باتيكانا كومنبيلي أو كومنبيلي كاسورو كومنبيلي زايلي هيدو يوتي كاتيكا جملة زمانا أنا فانا زيما يطلب حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمري زورتي هيدي دينا أمريشا نكو ذليليشا kwa amri zake Mwenyezi Mungu kuziendesha kwa ajili ya kumhudumia binadamu. Ala lahu al-khalq wal-amr tabarakallah rabbul alamin, yeye ndo muumbaji viumbe vyote ni vyake na yeye ndo mwenye amri zote ni zake. Hii aya sura Al-A'raf aya ya 54. Unakuja aya nyingine inna fi ikhtilafi al-layli wan-nahari wama khalaqa Allahu fi samawati wal-ardhi laayatin liqaumin yattaqun. Yunus aya 6. Yunus aya 6 katika kuumbwa mbingu ikhtilafu kuliko ikhtilafiana usiku na mchana na ile Mwenyezi Mungu aliumba vyote vilikuwa katika mbingu na ardhi. Hizi ni ayat kuna ni kwa kaumu ni yatakuna wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Unakuta tena katika aya wa huwa alladhi madda al-ardha وجعل فيها رواسيا أي هي آية سورة الرعد يتاتو وهو الذي مد الأرض عليكم جوا أرض وجعل فيها رواسيا كجاليا دنياك بدو كثبتيشا ناني مجبالي كيزوية أرضي كثبتيشا أن تميد بكم سيجا كقونجني قونجني كقيمبشني يمبشني وأنت وخلق وجعل فيها رواسيا وأنهارا نميتو ألف قسم من كل ثمرات جعل فيها زوجين اثنين كلا توندا كجالية جيكنا دومة يغشي الليل النهار وسيكو فنكم شانا إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. آيات إشارة معجزة دليل زور كوفهم من زمونه كون يتفكر أقسم كتك سورة الفرقان وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وهو الذي جعل الليل والنهار ننهي الله تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا كجالية تا نانيجوا وقمرا موزي أمبا منيرا ونكبت نور يستمد نوره من الشمس إن شكوا نورياك كتوكا نجوا لكن السراج تا إن يكتو منغازة ونيوي
self-illuminating subject, substance, ni kitu chenye kutoa mwangaza wake mwenyewe, ni jua. Lakini akasema munira tuniru fakat, inachukua nuru kutoka na jua. Alafu akasema huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa wahid yakhlufu thani, moja inakuja baada ya mwenzio, usiku unakuja kabla mchana au baada ya mchana. Khilfa yani nyuma yake, usiku unakuja nyuma mchana na mchana unakuja nyuma nyuma usiku. Kwa hivyo ukitazama inaendelea taakabu na laila na nahara, moja baada moja inakuja baada ya mwenzio. Kwa hivyo sura hii ya Al-Furqan akatoa sababu kusema yeye ndio aliyojalia usiku na mchana iwe moja baada ya mwenzio, liman arada an yadhakkar, mwenye kutaka mawaidha, mwenye kutaka kukumbuka mjuu ajuu tukufu Mwenyezi Mungu. Alafu baadaye kisha kujua akasema akamshukuru Mwenyezi Mungu na shukrani kuzidi kutakarabu ila Allah na kufanya ibada au arada shukura. Ikisha tunakuja katika haya, kwa hivyo tumeona al-ghashi al-ghashiyan yaghshi yaghshi layla, tumeona nini yulij asiyo, tumeona khilfa hadha yakhlufu hadha usiku na kujua wajalna layla wa nahara ayatain, tumejalia usiku na mchana ni ishara mbili dalili za kufa Mwenyezi Mungu. Jana la nahara ayatain famahawna ayat al-layl tukawfuta, ile aya miujiza ishara ya nini ya usiku tumefuta, na dalili ni kwamba mwezi hauna mwangaza wake. Ina maana kwamba zamani ulikuwa na mwangaza, na kama walivyosema maulama kwamba mwezi ukitizama ukenda deep ndani ya nini yake duara ya ardhi na ardhi yake ya mwezi ukenda ndani sana utaona namna gani mchemko unakuwa mkubwa, yote dalili ya kuonesha kwamba ulikuwa zamani na mwangaza wake karne ngapi kubale ngapi. Alafu baadaye Mwenyezi Mungu ukazima tumisa na akasema Sayyidina Ali ardhi ilipokuwa tumisa tumis ni kamar na dalili leo giza wake ulikuwa. Kwa hivyo ulikuwa sasa hivi ni hauna mwangaza, kwa sababu ungekuwa na mwangaza wake unaona siku za mbala mwezi siku za giza mbona unaona giza, ina maana hauna mwangaza. Ina maana ule mwangaza unakuja kwenye mwezi unatoka pingine, unachukua kwa wakati wake, unapokuwa mwezi ule unapita sehemu kadha kadha wakati kadha kadha kwa mujibu wa nini harakati za ardhi mzunguko wake na mzunguko wa nini wa mwezi ukizunguka juu ardhi na ardhi ikizunguka jua, basi ndani yake unapata siku za atama siku za kiza kabisa, siku za hilal mwezi kama usiku unarudi mwepamba kal arjuni alqadim hasio na siku nyingine unapata nini siku layali bidh inakuwa unapata badr, kuna badr kuna hilal kuna hasio, zile kauli zimetumika kuhusu mwezi na namna ya mwangaza unapopiga ukapata mwembamba kama ndizi nyembamba au ukapata nusu ya duara chungwa pande moja imeiva pande moja au ukapata nini kamili mwangaza tarehe 13 14 15. Tayeb, hiyo ni katika ayat Mwenyezi Mungu anakuambia tizama. Haya, tunaendelea. Ukija katika sura Al-Jathiya, katika sura Az-Zumar anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalaqa as-samawati wal ard bil haqq, khalaqa as-samawati wal ard bil haqq wa haqq yamumba yukawiru al-layla 'ala an-nahar wa yukawiru an-nahara 'ala al-layl. Yukawir asjani nukura duara kama mpira tunavyosema, takwir idha shamsu kuwirat kazungushwa takwir yani kama unapochukua kitambaa ukafanya imama ukazungusha kwenye kichwa chako sio ukafunga yukawiru al-imama kitambaa katika kichwa. Kwa hivyo ina maana ule mzunguko yakawiri natosha kutosha kukwambia kwamba ardhi duara sio yukawiru al-layla huzungusha usiku ala nahari jua mchana kwa yukawiru nahara ala layla. Kama si muumbaji naye anaweza kusema maneno haya na karne 14 nyuma wazungu na zana zao walikuja kuzama wakapanda juu kwa rocket kama akina Yuri Gagarin na kina Armstrong na nani Neil Armstrong na wengineo walipopanda juu katika rocket zao, halafu wakaja wakatizama ardhi kumbe ile ndio ardhi. Hivyo sisi tukikaa tunaona kama ardhi iliyokuwa wasa imekaa mumaddad umenyoshwa
Kumbe sisi duara kama sisi tunapoona mwezi na vitu vingine ndio duara. Yuri Gagarin nasikia kataa kustimu, ile mrusi wa mwanzo katika mwanzo kwenda kwenye rocket Yuri Gagarin. Akataa kustimu akamwambia wewe funga mdomo wako rusi sema neno. Subhanallah. Tasikia kwal. Na sahihi ukitazama kwamba ardhi kama utatoka nje ardhi ukapaa juu fi sama. Kwa sababu mizimu kwa sema, kauli wallahi unapotizama kauli ya surati Yasin, wa kullu fi falakin yasbahun, halas. Sayansi yote yaweka upande, utito kielezea. Kauli hii aseme, karne kumi na nne, mtu aloka, bedu aloka katikati ya jangwa, asiyejua kusoma wala kuandika, akasema wa kullu fi falakin yasbahun, maneno ya binadamu haya? Zote zinaelea katika anga, zote zinaogelea katika anga, manakini. Zote sayari, kila aina ya constellations, kila aina ya kawakib, vile umbwa, kama ardhi yetu sisi na vingine tele, mabilioni kwa mabilioni yanaelea huko juu. Ikiwa kawakib, planets, ikiwa comets, ikiwa stars, ikiwa jua, pamoja na stars, ikiwa chochote unachokiona, nyota ni, kila kitu zilizokuwepo angani, angani basi vyote vinaelea katika ulimwengu mkubwa katika hii kaun, hadha kaun, this universe. Kwa hivyo kitizama, subhanallah, yukawiru leila ala nahar, yukawiru nahar ala leila. Huzungusha. Na tumesema siku zote, usiku na mchana upatikana, juu ardhi yetu inapozunguka anti-clockwise, sio? Inapozunguka upande wa jua, inapopiga upande huu, na kwa mchana, na upande wa pili, na kwa usiku. Na kwa mzunguko wake usiku kidogo kidogo utaendelea tukia saa moja usiku saa tatu saa nne mpaka tunafika saa 11 alfajiri saa 12 unakuwa nusu ushamaliza nusu ya duara inaanza kuingia duara mbele kuja kukumbana na jua tena inaingia alfajiri inaingia asubuhi jua hilo linachomoza jua halichomozi wewe ulipokuwa ukizungushwa na ardhi yako umefika pale ndo unaliona jua asiona kama kama linachomoza. Wakati mwingine tunapokwenda gari unaona kama gari yako inakwenda nyuma na gari ya pili wako. Kumbe nini? Mwenzio kenda kwa spidi kubwa. Unaona? Relatively. Sio kulinganisha baina mbili. Bi tanasuban. Sio. Kwa hivyo halichomozi jua la wewe unazunguka jua linakwenda na kila kitu wa shamsu tajiri li mustaqbali la. Sio. Lakini kuzunguka kwako mara huyo umeingia katika saa moja asubuhi, saa mbili asubuhi na kwenda zako pao kifika nusu ya 90 degrees, nusu ya nini? Nusu ya 180 yote umeshafika saa 6 usiku. Kichwa jua kisogo, unapigwa ya jua katikati ya kichwa, jua kali leo saa 6 za mchana. Kidogo kidogo saa 8, 9, naanza kupungua saa 10, unakwenda mbali na jua, kwa hivyo inakupiga tena angle kwa angle. Sio? Halafu huyo unafika mwisho, unapenya kwa nyuma huku, inakuwa jua halikupati tena. Wewe sasa unaingia katika kiza. Sio? Walaili dha, yakhsha. Asa wewe unaingia katika kiza unasema jua halinipati. Hilo jua linazama. Asa wewe unakwenda hivi unaona jua linazama. Lakini jua kuzama kweli inakwenda tahti al-ard. Kwa hadithi ya Ibn Abbas. Mchana linakuwa juu fi sama na alafu usiku linakwenda linaendeshwa kwenda tahti. Hebu niambie tahti al-ard maneno haya anasema Mtume katika hadithi yake. Hebu niambie nini maana yake? Hii ardhi na inazunguka sio? Na jua linapiga. Au sio wewe upande huu unapokuwa fi samaa jua liko kwako au sio siliko mbele yako sasa hivi unaliona kwa fi samaa au sio lakini wewe unapokwenda jua liko wapi siliko upande huu tahti au sio ikiwa kulu vivara kiasbahun atakwambia tahti ardhi kwamba uchimbe shimo na uende chini la wallahi rudi katika kulu vivara kiasbahun utapata maana tahti ardhi kwamba unakwenda subhanallah hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wamezifanyia mchezo wanaongea kuficha hata kusema kweli. Kwa nini vipi itakuwa kwenda chini ya ardhi? La wallahi itafute maana iliyo sahihi halafu ieleze au nyama za kimya. Sio. Lakini kusema kutafuta sababu za uongo na abata kila kitu hajaeleza Mtume sallam gani nini yote yamekuja kwa Mwenyezi Mungu ambaye anatikwa ni hawa in huwa illa wahyun yuha. Naam. Kwa hivyo mimi naona hizi darasa itasimama njiani leo. Iendelee kesho na aya nyinginezo kwa sababu shoti tuzitaje aya zote zilizotaja masala usiku na mchana ili tupate kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tupate kujua kwamba Qur'ani imetaja mambo au wana science waende zao wasema watakachosema watakuta Qur'ani ameshaeleza. Qur'ani mambo haya yote yameshaelezwa katika Qur'ani. Kwa hivyo leo tutasimama katika aya hii inshallah.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك يا رب العالمين، يا ارحم الراحمين، يا مجيب السائلين. اللهم انا نسالك رضاك والجنه، ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.